걸리. 나 모르잖아 뭐. 조 ni kama matengi ni kama yuwa na panda sana. Utoa na atmosfera mungu manda kushanje. Tunika tunaprofite kutumika usubuhi kontenu ya yuwa. Kama yuwa inapika sana pa bulongo, inakaa ina Iko na detesha mank tin. Espepui de mank ile itashinisha miner kutumika mule tin. Koko. On va contrôler pas les.